Vile shule zimesemekana zirudi next month. Ningependa kuuliza serikali, kwa vile wazazi saa hii hawana pesa, hawana chochote, waruhusiwe kupeleka watoto shule alafu walipe school fees baadaye. Kama ni secondary school, mtoto afanyiwe shopping, aende shule, aendelee. Mtoto atakuwa, mama atakuwa analipa ama wazazi watakuwa analipa polepole kulingana na ile kiwango atapata. Manake saa hii hakuna mzazi ako na kitu kwa mfuko. Saa hii hata chakula yenyewe hakuna. Hawana chochote. Kwa hivyo hakuna mtoto anahitajika kurudishwa nyumbani kama mzazi hana chochote. Wale wako nao wanaweza lipa, lakini ule hana. Tafadhali nauliza tu our president aseme watoto wote warudi shule kama una school fees ama una. Ndio waendelee na masomo yao. Wazazi watabaki kujipanga, watalipa polepole kulingana na vile situation ziko. Na yenyewe tulipata Kenya, tulipewa pesa mingi sana kutoka kwa marafiki, World Bank na kule kwingine. Zile pesa tulipatiwa na hatujatumia. Manake hata kama ingawa tulipata pesa hatukutumia mzuri, wacha niseme namna hiyo. Ile pesa hiko inaweza kusaidia wazazi kukiria burden ya shule na school fees. Manake pesa hiko ile tulipatiwa ya corona. Kwa hivyo ile pesa itumike kusaidia mzazi. Wazazi wako na shinda. Na sijui kwa nini viongozi hatujui shinda ile kwa mashinani. Si niulize na mimi ndio nashindanga na huku mashinani. Nakuta wazazi hawana chochote kwa nyumba, hata maji ya kunywa ni shinda. Mzazi hana kiatu, anatembea kutafuta kitu ya kukula the whole day na wapati. Watu wetu wako na shinda. Kwa hivyo wasaidike na serikali yetu. Kwa vile sasa imesemekana wanarudi shule, hata mzazi ajaribu kutayarisha mtoto kuongea na every anarudi shule, manake watoto wamekaa nyumbani miezi mingi, wamesahau maneno mingi, wamekuwa hawana discipline. Sasa wajue wakati wa masomo imefika na warudi na wasomo kulingana na vile inahitajika. Maneno mengine yote waache kando, wajue ile masomo ndio itajenga maisha yao. Kwa hivyo wazazi, tafadhali mtayarishe watoto, muongeleshe mzuri ndio waende kujenga maisha kutoka na masomo yao.